pia waenda Kenya. Ukitaka kujua Kenya ni dumping site na hakuna sheria inafuatwa. Ukienda huko mahali kunaitwa Southern Sudan. Ukanyange huko, kama umeshatembea pale ufanye kazi, unaambianga usilete tabia zenyu hapa. Lakini Southern Sudan wamejaa hapa 44. Hapa 44 wanakuja wanalala na watoto wa university student au ndio wameharibu. Wakishafanya ile wanafanya, wanamfunga, wanamdamu. Akifuatilia hiyo kesi, unasikia hiyo mtu ni wa mtoto mkubwa pale. Simu inapigwa, polisi wanapatiwa pesa, msichana anapotea. The same to Nigerians. Nigerian akikuja na pesa, hao ndio wamefanya tujue maneno ya BNB, BNC na hizo zingine. Hata hatukuwa tunajua hizo ni nini. Mimi nilikuwa nasikiria BNB nikafikiria ni bedroom ya msichana peke yake. Kumbe ni ya usherati na ushoga. Yule Mnigeria akikuja hapa, competition ya kwamba msichana anataka kukua na gari kubwa kushinda baba yake, kushinda mama yake. Hii wasichana maneno ya kupenda pesa, mutakipata, mtapata, hamujui. Ndio hii sasa, mzungu akikuja akitoka Amerika, wamejaa hapa mahali kunaitwa Kilifi. Toka hapa uende Amerika, uone mzungu wa miaka 70, amemaliza mambo huko kwao. Anakuja kuota jua hapa. Unakuta anachukua mutaita wa miaka 12 na anakaa naye. Na akipelekwa kotini anaachiliwa. Anaenda na mtoto wa miaka 13. Akipelekwa kotini anaachiliwa. Kwa sababu Kenya ni corrupt na ni place zingine mbaya. Ukienda kwa makanisa, badala ya kutunza hawa wasichana vile wanastahili kuwa flower girl, ashes na kuvumilia kama mama zao. Anataka ajue aliolewa na nani, hiyo ndio competition mko naye. Ukitaka kuolewa, anataka ati sasa uwezi olewa na Mkenya ati mweusi. Ili kadogo mnamuona, mnatuona hapa na wale wengine. Uwezi oa mwanamke, anakuuliza uko na nini. Si ni kweli wanaulizanga? Uko na nini? Ukisikia hauna kitu, wewe umeshida kibarua, anataka uende kwa nani? Yeye anataka aende kwa baba yake, kwa baba yako na yule investor na bosi wako. Unakuta msichana wa 17 years ama 14 akaona wanaume, akona lecturer, akona mwalimu, akona DCI, akona na wale watu sita ambao anakula pesa yao akiwa peke yake. Ukimuuliza anataka nyumba gani, anataka nyumba ya 50,000 na nywele ya 5,000 kila wiki. Hii pesa mnataka itoke wapi? Mutangolewa hiyo makende, mutangolewa hiyo matiti, mutafanywa kila kitu. Because mnataka vitu za bure. Si mnataka vitu za bure? Mnataka tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Kijana siku hizi ndio unasikia aguka naye. Kijana akikosa mwanamke kwa sababu anaulizwa wewe ni nani? Uko na nini? Kwenyu ni wapi? Mimi ni mtoto wa mdosi. Na kwao ameacha huko hata alimu. Hata fanya ile kitu inafanya nini? Wanasubua wazazi, wanasubua vijana. Vijana ndio unaona wanakunywa bangi, tumekunywa cake, tumelala nje. Huna mwanamke akufanya nini mpaka siku hizi wanatafuta buzi na kuku. Kwa sababu akitembelea msichana walika yake, hatapata. Atapata wapi na ameenda kujiuza kwa wengine ambao wako na pesa. So pesa, muangalie hii sheria, women rep Kenya mzima mko 47. Angalieni sheria ile itahusu kila mwanamke. Akipatikana anaenda nyumba hii kutoka ile ingine, mjue hapo ni kifo. That is why unaona unazaa, hakuna msichana anazaa na mwanaume mmoja. Unakuta amezaa na Joroge, kijana mmoja, huyo ni Mlima. Anazaa na Otieno, huyo ni Nyanza. Anazaa na mwingine huko, anazaa na Wafura, anazaa na Waria. Hiyo familia unakuta iko na watoto sita different, ambaye huyu ni mvuta bangi, huyu ni huyu. Wakianza kuuana, watauana wenyewe na watauzana. Hakuna damu yenu iko pale. Sisi kwetu tulikuwa tumezaliwa tukiwa watu tisa. Hata saa hii natumia ndugu yangu, sababu tumezaliwa baba mmoja, sister mmoja. Chuguzeni hawa watoto wa siku hizi, hawa wasichana. Kama kuna mtoto wa baba na mwingi, hakuna. Na ndio unaona mnalipishwa, mnaambiwa kuja. Ile kesi sukieda pale defilement za kesi za chief na wapi, ni kwa sababu hizo mani pambo. Kila saa anataka akae peke yako. Unakaa peke yako, ati kuna single mother. Kuna single mother ambaye alijizalisha? Hakuna. Na kama akona mtoto, huyo baba ako wapi?
ati alienda anakunywa nini, anataka mwingine wapi? Hiyo vitu ndio unaona inaleta hii sheria iwekwe Kenya. Kama mnataka mikakati, mfuate vile kanisa zilikuwa zinafanya zamani, mtii sheria. Lakini the moment hii devil worship iliingia Kenya, ndio mnakuta jana niliona picha, unakuta unaambiwa twende outing bwana speaker, unaenda unawekewa pombe, msichana anaambiwa kuja na ule mwingine mdogo, wanaingia wasichana watatu ama waine kwa room moja. Kunaingia watu wamejikafa uso, mwingine ako na bag, mwingine ako na kisu. Wakishalala wanang'oa mtu sehemu zake za siri, wengine wanauza figo. Bwana DCI, angalia hizi maneno, BNB zote zifungwe. Kama unataka huyo msichana kwenda naye, kuna zile nyumba zinastahili, kama ni bibi yako iwekwe sheria. Bwana speaker, kuprotect watoto wetu. Yes, hawa wanasoma. Tafadhalini rudini kwa ile misingi ya kimungu, ya ile amira na desturi zenye mmezaliwa nazo. Hii kupenda pesa itawapeleka bari, na ndio unaona kila saa 18 mtoto anasoma, mzazi anaachwa kilia. From 13 years to 18 years 24 wameharibika. Kwa haya machache, muache kupenda pesa, muogope Mungu. Mkipenda pesa, hapo ndio maneno itakuwa mbaya. Thank you very much. Asante. Vice Chair.